unawajua vizuri sana sura zao. Na wazungumzia majaji ambao wana kazi ngumu sana kutafuta wasanii wa Kitanzania. Na si wengine bali ni Madam Rita, Salama Jabri pamoja na Master J. Tarbaro, baby. Na jaji mwingine wa nne ni wewe mtazamaji wetu. Mbadilisha pose mbele yangu. Kiukweli lazima wewe unajua kuimba kwanza. Na nafikiri kikubwa zaidi kwa sababu mara nyingi huwa tunaimba Kiswahili kwa sababu sisi ni wa Tanzania. Swala la utamshi wa maneno kwa sababu ni kama kilema kwa watu wengi. Mimi naitwa Salama, huwezi kuniita Sarama. Kuna sehemu nimesoma wanasema kwamba binadamu yote ambaye amekuja duniani ana uwezo wa kuchora na kuimba, lakini si kweli kwa sababu mimi ukiniuliza kuchora naweza nikachora tu fidodido na kuimba huwa naimba tu bafuni. Kila mtu anafikiria kwamba anaweza kuwa jaji. Hata bibi yangu anafikiria kwamba anaweza kuwa jaji, lakini sidhani kama kila mtu anaweza kuwa jaji. Basically tunajaribu kuwapa watu nafasi ya pili. Pengine ulishindwa kwa sababu ya vitu vili vitatu ambavyo ulikuwa huvijui. Na kwa sababu umepata nafasi ya pili, na mimi naamini kwamba utakuwa umeshajifunza sana kama radio unasikiliza, unajua wasanii wenzako wanafanya nini. So I wish na mimi ningekuwa ni mmoja kati ya watu ambao ungepata second chance. Kama jaji, vigezo ambavyo naviangalia, obviously cha kwanza lazima mtu awe ana sound ya kuimba. Tone, tunaita tone. Kuna kitu kinaitwa X factor. Sawa? Mtu anaweza kuwa anajua kuimba, anajua kucheza, lakini hana nyota ya kupendwa na watu. Kwa Tanzania tunasema nyota. Kwa hiyo cha nne kitu muhimu sana ni nyota. Kama mtu ana nyota, forget it. Mimi na furaha sana kwa sababu safari tuna cream. Hawa ni watu ambao tayari tunakumbuka tulishawachuja. Kwa hiyo hii ni cream. Hawa ni watu ambao hata kwenye mashindano kama wameshapitia, wana experience, wana vipaji. Kwa hiyo mashindano mimi naona makao yatakuwa makali sana. Na watu lazima watakuwa na njaa ile mbaya kwa sababu this is ni second chance. Au sio second chance. Naangalia personality ya mtu ambayo ni stage presence. Alafu tunaangalia uwezo wake wa kuimba, yani singing ability, mvuto wa kisanii. Watanzania wanahitaji kwanza kujiamini sana. Wanahitaji kuwa na kipaji, wanahitaji kuwa na discipline, wavumilivu pia. Hii ni BSS msimu wa tano. Ni mabadiliko makubwa kwa sababu hatujawahi kufanya tunapofanya sasa hivi. Watu ambao wanashiriki sasa hivi ni watu ambao walikuwa ni mastaa tayari. Walifika top 10 na afu ni watu ambao watu walikuwa wanawajua. Kwa hiyo kuwaweka pamoja ni kitu ambacho kitafika msisimko mkubwa sana. Mimi nategemea kuona the best show katika BSS mwaka huu ukiwa ni mwaka wa tano. Nategemea kuona msisimko, nategemea kuona changamoto, nategemea kuona kwamba watu watafurahia issue kwa sababu kama nilivyosema, hawa ni tumewapa nafasi ya pili, tayari hawa wanajua Watanzania wanataka nini.